anza kusema mtafunga watu. Wale walikuwa taka kula watu, huku kuja uliza duwati, anawajua. Na wengine wao ni mpaka mabaisi ya wajubiri. Kusika wao leo wapeleka kamiti. Kwani kamiti kwa watu? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Eh? Nani hajui wezi wa Kemsa? Unakojia nini Mother Karua? Unakojia nini Raila? Tukashika wao. Kwani ni kesho? Tuna hii barabara yetu hapa ya Ruaka. Kutoka Eastern Bypass Ruaka kupanda hivi, 22 kilometer imejengwa at a cost of 21 billion. Eh? Yani that is 1 billion shillings per kilometer. Wenye wamekula wako hapo na Uhuru Kenyatta. Shika wao, kwani ni kesho? Kule Lamu. Lamu kule Lamu. Tuko na barabara moja hapo. Eh? Wacha hata expressway.